kutengenezwa kwa watu ambao wana ulemavu nchini. Na sasa kuna ile 5% employment act ambayo inatakikana katika kila ofisi kuna mtu ambaye ana ambaye ako na ulemavu anapata kazi katika hiyo ofisi. Pia ukianzisha biashara tunayo ambayo tunaita economic empowerment program. Sasa kwa hiyo tunapenda watu wakiungana kama kikundi of 15 people wanatengeneza project. Tukiona ni project ambao italeta mazao, tunawasaidia na pesa ambao tunaita grant. Sasa hiyo grant ndio itawasaidia wajisaidie kimaisha and strengthen them financially. Okay. Wacha tu nikuulize Cynthia. Umesema wanashikana like 15 people. Wanaanza project. Until now, ni watu wangapi wameleta project kwenu? Ni grupu gapi zimeleta? Na kama hawana, unajua kuna wale, they are those people who are very sharp-minded. Maybe hii grupu ya watu 15, they are not that sharp-minded. How na watu wasaidiaje? Kama mtawasaidia na jia ya makro madhodekete grupu, ati nino muko mataibiari. Hey, mani kakothodeka grupu ino mayo kumurehera project ni. No muri mataibia. Kuna tools of trade. Individual modo agoka na project yake mwene na toka ya idhiti ya doiga na arema hete project wafishini shieni personal kana ina group in a group of we have assisted over 20 in this county and the, for the tools of trade as well 20 Okay, thank you so much. Mudo wetu Cynthia Wangoi. Ugekoro ina kiori hiyaku, no wega muna koro wetoria. Niyo koro wishokerio ni Madam Susan Idungu. Niyo koro wishokerio hii ni mudo wetu Cynthia Wangoi. Mariko kumwena wa studio. No hii no koro wetu adikira ginyegi kidu wita kwa SMS. Na muna makiria, no iguwa dole makoro kwa makidil nao. Nishia na iria, shina wadhe. Makoro makimadho umidhia. Na muna makiria, mudo wetu Cynthia ni akoro wetu tariria. Ni makoro waginya makirejisto. Na kurio na kiuria ijeda uwe koroge kiuria diyo kana guria Cynthia kana gukurio ya Susan na Madam Susan. For example tunaonanga watu wenye wako na hiyo shida kana duwane mena wadhi. Kuna shini kuna gamba neka au kono mwakito wafishini shienyu mumateide kana mumatuare shukuru. For example, let me give you an example. Neto diya gataoni wakura kuina tuanato nini tuina wadhi. Tuikarete kuhuregi nibesha tulahoya. Mudumugima ena wadhi. Ona darame. Ide kutaidio ni mwigi. Adutashu ni kurega mareka ukoro mwakitu wafishi ni shia nyue. Kana niya duwa umaregete ukoro mwakitu wafishi ni shia nyue. No, juli ya terele kuri. Maudu na makoro marimeri. Mushiarire gida menyiri. Atini kuri waadho. Kuri ambayo imesimamia mtoto au yu mtu ambayo kuna ule mafu. Na kuogo mushiari yoke na mwana utodwari na wadheri ulo wagibome. Leo kwa modo nwa koro doi, kana, kudosho, umuwa nosho ni anenehete liga kona ruu na dagegi udomarigi. Odosho na ukoro ule maudu mashio meri. Akoro da menyire, kudono mwode unawigwe modo ni mwana wako atura wa mwishi. Niyo nadwe ni ukoro wa maudu tamashio. Todo arara hii wadhe hali okinye tu ya karigwati. Uwa kwa nwa adhi ya gadhome. Aka kwa hii kinyari ya kukinya wavishi adhi ya ako. Kana mwanawe wako wali adhidika na ajireliku. Kwa wanuma ulitamashe makora uo. Nige kore tuge kore na siya naona mwege kinyaga ikarega nyuka ikarega uwe kate. Ikarega uwe di shukuru. Mweza kwa na weka na nemo kora kwa ginye gina anabairia. Rege kwe na aduare marima wafishi mwge kora muki hori na mudu wako wa kimunita. Todo for example na gorodi na nyuki na hari mudu inya huru. TSC o sub county nere adu makora unida wadi headquarter yes gedi una all the sub counties who coordinate no every sub county to do gedo mo see that five sub counties kwa every sub county ni kore omudu officer uruga magina maudu mashio mashia na isio with assessment kuma praise na weka follow up kwa within that sub
Ofisori ya wiku ni arahota kurayas na areme mashukuru ini community ini ni wogwiri work with the community tutigiruta weira ta bogo ya adu iki tutigiota turidu iki no mwaka tunyitane na adu and that's why we have the public-private partnership and that's why tuli na adu mawetu fieso mwokete mariamu na tunyitane le weira toshi tuke bereri ya ni mwoto ni kure right shia shia na ili shina wawe right sisi no tode muno okoro toke shimenya nigeza mudo ina mwana wake we na wadheri akoro kimenya riri mwana yes kreta amenya kana wako jokere kana on the right life unajua mara mingi hao watoto na pia watu wazima ambao wana ulemavu wanatengwa kwenye society. Kweli. Na wengine pia kuna wale wanaliwa. Kama Tanzania, kuna tunasikia feminism, wanauliwa, wanasema mambo na uchawi life. Na iko katika our constitution, the Kenyan constitution. Yes. They also have a right to be employed like anyone else. Nesoma ambaye akona ulemavu akona right to employment kama sisi wengine they also treated an appropriate treatment ni kumaanisha mtoto ambaye ana ulemavu akiwa na ugonjwa akienda hospitali anafaa kupewa the same care ambao mtoto mwingine ako sawa anasaidiwa katika hospitali yes tukeli horoa magitaidia shana ihoto shia shana ishi ino tu shige na gurufu ta inyo ugu mika datu hote uta uko na ajira hudu mudo wetu sivya ni atuiro horoa uhoro egi kerea right to education no tu shiite survival rights ok tu shiite survival rights utura ito ena okihoto ya utura muoyo ukoro ina muoyo na uture muoyo kumagi hau ni kuonania atiri kuri aria ma ukoro mena jukumu ya kumenyera mwana ucio ni akatia ni atura na akinyaniria iroto ciake na akinyogi maini utore ithu tukinyite no fati ukoro na jukumu ino jukumu yo ina adu aingi ona jugio na wewe ho tondu wi haha ngai akuhete kanya kau ukahota kwariria tondu muthi tutiaria ni urigweta na mahote kuigua no matwa West Romuruti kore Romuruti tu mwana muthuru wetagwo Thomas Nyahuru tu na madam wetagwo Susan Munywa patwa kona gima muteithagia guko tu ndi kuona ugi wetagwo Helen ko go gutire kundu gutari mundu reki pia no thi no kuri office ogi wetagwo ko tu kundu gutaka bitu ko idwe idwo there twaberie muciari tondu okikuhirie mwana ucio niwe ngai ahete mwana ucio twarikia hauri idwo na idwo turi family ri na community ri e community duke nene ne acio de na omena ki manyite tondu ukikora kana gakorite je ni watiga feri tondu tigaku ukikora kana kuire ndu gugokire na ukonie njira kugo idwo the twina kire na thirikari nayo iri haria inyitagirira uhoro wa mwana ucio ekegori ekiuria muigua gatia hederi ya mwathe na niaga wia na no tofati gukoro tukiblame hederi atwa thire tukaingira mawafishi tukakoraga ni andu taithu twiku tiracha mani na mundu ina wathe tungikoro tukiblame tondu muno makiria percentage nyingi ndi na uma andu are mewathe matikorogo me mawafishi ni andu are mewathe tutishamanagia na uma dikito mawira maya manene no ngoma kiri kunia nini muno makiria no no nyenda gukoro ngimenya no tofati gukoro tukiblame kana inyo mu ngiblame a dika tu kwa bakubure mana haha iferi no tu abetrole tu ya tri wado wiku uri urauga tri handu hothe harandika no ri 5% ikoro igito kado ya andu acio mena ki na wathe na andu aya ni meri na qualifications kogo ona interview mothe ujuge no ujuge mwena ino kwa TSC tungikoro ni aruta ni turandika ri na hari mundu ina wathe ri na ni ahitukite wega ri ona kungikinya hara heragwo ni makinya magitai in fact mundu ina disability ni utikaga ready
ucio no hea go kanya kaugitiki. Aya sawa sawa hagikoro ina kiri yako to horire thimu kwetu kira gwake fuko mugwaja inyigire mugwaja igire mugwaja ithano imwe ithatha to kana koro gitwa dikira kidu gitwa sms kwetu kira kore gwake fuko mugwaja kida igire inyanya ithatha to igire inyanya ithano ithatha to no koro kiri kiri ya kutiko ya Facebook live kore kwa 97.1 Central FM ona kore mwana watu ira na Instagram ona kuna koro gitofuata na muno makiri okoro kiri ya kiri yako itano ya thimu hari kiri kwa da koro kiri madam sasa ni kuga atiriro na kiri wajuria kiri ni atugi blame, yes. Nino juli adikani. Uh-huh. Eti umake adikanaga. Eh. Na mudu ni akura kona atiri. Uh-huh. Ai, Susan, nire uh-huh. maitho make mationaga wega. Kugo damu hewero yu. Wa computer. Mimita ukiruta wera, ulea, da ukinyaniria. Eh. No dali arahe kanyaka unigeza amenye atiri. Susan, nire wahote. Yes. Mwana. Uh-huh. One guo. Uh-huh. Wako onore. Eh. Dea wata kuruta wero. Da wata kuruta. No da heide. Kanya kau. Uh-huh. Oh, no, ko raiti kwa ikareti yo mwori. Uh-huh. Oko kurutaga ira ira. Inema. Nino juge ni adikani. Ah, sawa, sawa. Kegoro gyo mwena wadhimo 97.1 FM. Ni aje? Idha wafa orowe na kioria o gioria adu atena o studio? Uh-huh. Aha. Ah, sawa sawa. Thank you. Muno mudogo ito ita wafaa oro 0742 727516. Ginyegi muna wa SMS. Kuro kijuri kiuri ya kukifu mwaza kida igiri nyanya. Idha that igiri nyanya. Idha no idha that. Iyo swali nilikuwa nimekuuliza. Thank you. Feri odomo niwe yoguoto giuga. Aha. Shianaishi itu arabo makahudhira. Mesharerie ufosho na shio. Uh-huh. Kudoshio ni udumuru muno. Uh-huh. Na mudutoshio ni avata ile kunyito ni wadho. Uh-huh. Ona igirio zaini. Uh-huh. Na heri jini udumudutoshio. Uh-huh. Kudwara hudhira. Uwesharerie. Yes. Kana kusharia besha na shio. Uh-huh. Na tuanona maudutama shio. Uh-huh. No adwari ya maruga magirira wadho. Netugio konita stari ya maruga gawiro wa social work. Uh-huh. Ona idhito ugidhito udumudutoshio tutige mukire. Kwa kwa hivyo dhengu ndauga te no jage kuona wewe uone. Uriogi weha ukani polidi. Kani mudu uriogi urutaga wera toyu. Kana mudu wadhi yage koro. Nia report to the right office. Kwa kwa ni children department. Todo uhoro yage protection ya shiena. Todo feri dinakuro dali ki uhoro wa maudumashu tuko waragia kihoto. Kugiri uhoro wa utu ura muoyo. Kwa hivyo uhoro wa protection. Yes. Kugiteruo. Lumwana tosho dagi teiruo. Uh-huh. Na regeno wakone mwishi yari wake uramu abuse na ajirateo. Haka muhudhira na ajiraju. Kana modu gitodo yige maashiyari ne maku ira korea di irare ni omara muhudhira. Kogo heno horo yige protection. Munga kwa horo wa maudumana. Survival. Protection. Horo yige kugitira. Tuga shoka tuka uga itia kuheo kana ena kihoto ya kia kukura. Uh-huh. Wako rari mweno darage katia. Darakura. Kugu niga etikiri ya lake. Uh-huh. Ato aruwa dhibitari. Uh-huh. Aha, ikare hadu da ikarage jatanya mu. Uh-huh. Ake hubetu kutodori. Ake kia kwe huba idago kiruwara. Uh-huh. Lu mauduma shio ma uhoro wegi ukura. Uh-huh. Uhoro wegi ukugitiruo. Uh-huh. Na wakanari. Uh-huh. Gurufu ilato giugari. Uh-huh. Ni uhoro wa participation. Uh-huh. Kihoto kia mudu shio yi. Akahota kuyaria. Uh-huh. Oko ni uhoro urathi na mbere aga tigo maudu mothe ati tondu na wathe ndakagondu. Uh-huh. Maudu mothe ni gwikirwo maudu mothe ni kwirwo ari bangagirwo. Uh-huh. Ona keri na kihoto yake ga gwikate. Uh-huh. Kuheana mawoni make. Uh-huh. Yes. Thank you so much. Tukishokereria ni mdiona madhana na mone mwa machine madhire gothieta tigio dakika ithano. Tukoro tukiwe shiria imwe igire na gagishiria Madam Cynthia Wagoina kenya gwikorwo agi. Koro ne okoro akirora shiorisho na ne okoro na ke agituhe aja ikati kisho odakika o idano peke yake.